na vikosi vyetu vya usalama lazima tuweke bidii kuhakikisha wananchi hawazozani na kuharibiana mali na kupotezana maisha baina yao, kwa sababu tuko hapo kuhakikisha haki imetendeka. Kwa hivyo nimesikia vile ndugu yangu senator amesema Mungatana na wale viongozi wengine, na mimi nataka niwahakikishie mimi nitafanya haki na nitafanya usawa. Sababu hao wanasiasa wameongea mambo ya siasa, wakasema ule mtoto mdogo ndio anachungwa hata zaidi, na mimi sijakataa hiyo mambo kwa sababu ni mambo ya kimila, ni kweli. Ile tunataka kusema ni kijibu ni kwamba Tana River, haki yenu ambao mmeitafuta kwa miaka mingi, kwa zaidi ya karne, mutaipata katika hii serikali. You will get justice, you will get your rights, you will get whatever you deserve, because you are equal citizens of the Republic of Kenya, just like citizens from other parts of the country. Sinamna hiyo? Tukiendelea hivyo tutakaa mzuri? Mungetaka nirudi siku ingine? Mungetaka nitembea hapa? Tunyoroshe maneno hapa? Hii Tana River yetu iwe salama? Mungetaka tuongeze usalama hapa? Mungetaka rais arudi hapa? Akuje siku mingi? Atembee hapa? Kwa hivyo mimi nawahakikishia hiyo mambo yote nitafikisha na nitafanya. Mimi siwezi kusimama hapa mbele yenu kama mtumishi wa umma kuongea mambo ambayo hayatafanyika. Nime